Unataka bibi yangu wewe unajua. Achana mimi bwana. Unataka bibi yangu. Achana mimi bwana. Unataka bibi yangu sasa. Mimi unafanya. Achana. Eh. Nini? Nini? Anifanyia. Oya. Sasa nini huyu mzee wako ananifanyia wewe? Pole. Nini sasa unanifanyia bro? Umeanza kurecord. Hii ni content. Kai. Leo tuko Bungoma. Hao unajua wako na fight. Hebu harakisha kuja. Kuja. Kuja haraka. Guys. Lazima utanifanyia mtoto wako kuja hapa. Mtoto mgani nikupe? Mimi niko na mtoto wako. Wewe wakati ulienda ng'ambo uliniambia. Lazima utanifanyia mtoto wangu. Ama unaenda Saudi. Kwenda huko. Hapana. Mimi mambo yako ni. Nataka mtoto. Nataka mtoto wangu. Lazima utanipea mtoto wangu wewe. Lazima. Nipea mtoto wangu. Ni mtoto wangu nataka. Mtoto wako. Nataka stori zako. Ebu nipatie mtoto wangu. Mtoto uliacha akiwa mdogo wewe. Wacha ufahamu. Nini mnapigania? Nini mnapigania? Wewe nao toka hapa. Mimi sina ubaya. Nimekuja kuwatoanisha bro. Mtoto wangu utalikwambia tu. Hata kama unifatiza mtoto wangu lazima utanipatie. Ni mtoto wangu nataka. Si nilikwambia usiende ng'ambo. Nataka mtoto wangu, lazima utanipatie mtoto. Mimi nilikwambia vaya. Lazima utanipatie mtoto wangu wewe. Wewe nao check bro toka hapa wewe. Wacha ufahamu. Mimi bibi yangu ajana yeye. Kwa nini unagoma na mtoto wangu? Mimi nakwambia. Simsikizane, simwache kupigana basi. Hakuna mtoto wewe. Hakuna mtoto nakukupea. Nakwambia hakuna mtoto wangu. Nakupea wewe. Nataka mtoto wangu. Kuna mtu unamuumiza, unamuumiza. Hakuna mtoto nakukupea wewe. Umiza bibi nywele. Wewe na wewe. Si achana na yeye. Nini? Nini? A nini bro, sasa huyu jamaa amfanyia nini bwana? Sasa nini huyu jamaa amfanyia? Oya. Sasa nini mzee wako ananifanyia wewe? Pole. Nini sasa unanifanyia bro? Pole, pole, nini unanifanyia? Unataka bibi yangu mchukue. Sasa mimi nimekuwa nawatoanisha tu. Sijeki kwa sababu umenifanya. Hakuna kitu kama hiyo toka hapa. Juu. Wewe unipa mtoto wewe. A wewe ngoja bwana. Sasa nini huyu jamaa amfanyia bwana? Huyu jamaa amfanyia nini? Kuwatoanisha tu. Tuendelee na nini? Ndereni na endi huyu. Cheki we. Tuendelee. Sasa umenifanyia nini? Nimewaacha ndio huyu. Kuniachia kwa ni bibi yangu. Kwa ni bibi yangu. Acha ujinga we. Acha ujinga. Acha ujinga. Wewe unaniachia nani? Nataka mtoto. Nataka mtoto wa nini? Kitoto wa nini? Sasa kwa maji. Mimi nimekuwa napigana na nyinyi. Mimi nimekuwa kwa vita yenu ndio. Mtoto wa miezi mbili wapi tulisikizana na wewe? Kwanza umekula pesa zangu wewe. Unipe pesa na mtoto. Hata kama utanipatia pesa zangu ningejua singetunga kuja. Wewe na Yesu hivi ma video zako. Wewe sasa nini unanifanyia? Ni nini? Mimi nimekuja kuwatoanisha mwache kupigana. Hakuna kitu kama hiyo. Ah mimi usinilete. Mimi naweza kuosha sasa hivi. Nataka bibi yangu. Nataka bibi yako mimi nawajua. Nataka bibi yangu wewe unajua. Acha mimi bwana. Nataka bibi yangu. Acha mimi bwana. Nataka unafanya sasa. Mimi unafanya. Mimi unafahamu nitakupeleka polisi bwana. Nini sasa unanifanyia? Unipeleke. Ah. Mimi unanifanyia buda. Mbona anakuanga mtu kichwa ngumu sana anajionanga yeye sijui ni mwanaume wa wapi. Hata wana venye kanakaa, anakaa aje. Kujana fanya nini? Mwanamke ulichukua hata kuchunga venye nilikuwa nakuchunga. Umekula pesa zangu wewe na unagomilia mtoto wangu wewe. Hata una aibu, hebu muone venye anakaa. Enda na huko. Unipe pesa ama unipatie mtoto wangu wewe. Askia. Mtoto wa nini? Unipatie mtoto. Hata kama ulikula pesa zangu, unipatie mtoto wangu. Nilikuwa nakutumia pesa kule na wanawake. Nilikuwa nakutumia pesa zangu kule na wanawake wako. Mtoto ni wetu wote. Ni wetu wote lakini namtaka juu mtoto ni mdogo. Mtoto ni wangu na wewe. Utaoa mwanamke anitesee mtoto. Huyo mwanamke ni wangu. Acha. Nyinyi wote ni wangu. Mwanamke ni wako na mtoto si wako, ni mtoto wangu. Mtoto si wake. Wewe ndio ulifanya niamue hivyo. Mtoto ni wangu na wewe. Wewe ulifanya niamue hivyo. Unasikia? Huyo mwanamke mwenye umeoa, sitakuwa nilitumanga pesa zangu nikiwa Saudia, unakula na mwanamke wako na umegoma na mtoto wangu umekula pesa zangu. Hakuna mtoto nitakupea. Utanipatia by force. Kwanza hebu nipatie pesa ya nguo. Unaona vile unanitarulia nguo umenitumia maji. Pesa gani wewe nipatie pesa za nguo? Yametoka Saudi. Na sasa wewe umenitarulia. Wewe unanijua. Tunajuana na wewe. Mimi sikujui. Na umenifanyia nini? Na uliingilia kama nani? Huyu ni bibi yangu. Mimi nimeona mnapigana kakuja niwatoanishe. Hakuna kitu kama hiyo. Huyu ni bibi yangu hata nikichapa uwezi ingilia. Hata kama sasa mimi umeniuliza nini shwari? Hapo ni bibi yangu, hata mimi nikimpiga uwezi ingilia. Unaingilia kama nani? Mr. Siuko ready kukaa na mwanamke mwingine. Unasikia? Na wewe nipatie kidogo bana, yani nwe nguo nyingine. Mimi siwezi kaa hivi. Acha ufala mani.
Wacha ufala. Nataka mtoto wangu wewe. Wacha nini? Wacha ujinga. Lazima utanipea mtoto. Wacha ufala wewe. Lazima utanipea mtoto. Eh? Unasikia? Nanipea baje na wewe. Si unipe basi shati yako nivae. Ni bibi yangu. Sio ni wako sijakataa. Mimi nadai nguo. Sasa ndaenda aje. Unaona vile umenifanya. Nguo gani unadai? Ona vile umenifanya. Mimi nataka nguo nivae. Mimi unanipiga unaniulizia nini? Ah, unanipiga mimi unaniulizia nini? Wewe unataka bibi yangu. Mimi nataka bibi yako na nikota mkipigana. Wewe lazima unipatie unipatie mtoto wangu. Hebu muone. Nimemuosha, nimemngarisha. Pesa zangu ndio zinakuosha hivyo ukikaa hivyo. Kama si pesa zangu ulikuwa umetarara. Director hebu kwa change zima nguo bwana. Itabidi tu tununue nyingine. Sasa una venye kijamaa kimenifanyia. Aki pole. Na ulikuwa umenikataza kwenda kurekodi zima. Na nilikuwa nimekuona. Cheki venye nakaa. Guy man bro, kutoka chini hadi juu. Guy man. Wewe unafurahia tu kwenda huko. Ah, lakini unakaa fiti, unakaa fiti bila. Hebu acha ujinga kuanga serious bwana. Wewe unaona venye nakaa. Ah, lakini home si mbali. Sasa mzee wako ananifanyia nini shwari? Lakini pole. Sasa unajua huyu mwanaume, mimi sijui shida yake ni nini. Sijui shida yake ni nini huyu mwanaume. Amekula pesa zangu na hataki kunipatia mtoto. Condolences zingine venye nafanya mtu mwana. Tasim sijiko na maji. Hebu tuende kwa kuna duka huko karibu. Duka hakuna duka around hapa. Maybe mpaka kule ndao. Hebu tuende nione kama naweza nua nguo. Na nikuuliza ni kweli ulikuwa Saudi? Najua rekodi. Ndio nilikuwa Saudi. Nilikuwa Saudi. Kile huko. Nakwambia leo. Usiongee. Toa tu. Angalia huko, angalia huko. Yes. Hela ndio unafurahia. Wenye nimefanyiwa. Siku yako. Eh? Hakuna siku baby ndio yeka wewe ushuti. Na naomba Mungu tu akupige dondi hata mawe nini moja itoke meno. Nikwambia reality iko age mchezo. Na wenye tuko na content ya. Nikwambia reality inaga mchezo sawa? Na nilikuwa ni makubwani. Aneni. Aneni sasa mwanaume mzima anaona maji. Maji chafu eh? Kisha tishore anaenda hivi maana kioneka akionashana hadi mabaika. Cheki. Mnadhani ni muto? Wapi? Si muto. Ni maji chafu ya karai. Sasa ni ile Mungu umepiga umefurahia. Wapi? Umefurahia. Nini? Unasema nini? Maji chafu yenye ilimwagwa na Mungu nje. Nataka kubai mkubwa. Sasa shida.